My gardens. Ubongo yake na kai imechakaa. Kuna kitu kinanisumbua anga ba. Nini? Sasa kuna maswali niko nayo. Hata kuna vitu vingine nagana shangazi. Ai, sami naye. Nagana funga. Ah! Oh. Bana unisalimia sasa unanipiga. Unanipiga nini? Unanipiga nini? This boy. Ah, niaje? Unajua hata siku hizi sasa anakaanga jambasi. Rodoro god yake kubwa niko na maswali mimi nataka kwa uni. Turudi jana. Umetoka Uingereza? Uingereza umeenda kufanya nini na leo tumekuwa nakula suja? Oh, leo imekosikia kula suja ile. Oh my god. Mama kula suja jamani amekula masuja. Mama amekula masuja. Mama amekula masuja Nairobi bana Moi Gardens. Ameneno Moi Gardens. Moi Barak. Moi Gardens. Ubongo yake na kai imechakaa. Kuna kitu kinanisumbua anga ba. Nini? Sasa kuna maswali niko nayo. Unajua saloon kwa Kiswahili? Saloon. Saloon ni gari ama unaona? Unajua nikuulize. Hiyo kitu inakusumbua na kusumbua kufanya nini au maswali? Wewe mimi nimeambia saloon ni. Saloon ni nini? Ama saloon. Wewe mwanafunzi unajua usiuingereza ndio uingie na ndani kwenye. Hata atakumbua George. Saloon si ni broad drive. Saloon ni broad drive. Wewe unajua broad drive nini? Saloon ni broad drive. Sio mtaka. Kama ni hiyo, saloon ni broad drive ara broad drive broad drive. Broad at nini? Broad drive. Ni yeye ile alikuwa uingereza moka. Sasa broad drive mimi ni SGR. Na hii nyingine hii inaitwa nini? Mystical. Mystical. Mystical ni kuitwa yenye imepita ama wewe mystical ni nini? Mystical. Mystical ni nini? Message. Message. Oh my god. Sasa message kwa nini? Yo message kwa Kiswahili. Message kwa Kiswahili. Ni utumwa. Ya utumwa. Hakuna cha utumwa. Utumwa yeye na kwangu. Kama mtu amekutumia kitu ndio utumwa. Sasa ni kama hakuna sijui hata nini. Vizuri ni kama Eh hey, hakuna utumwa iko kwa Biblia. Sasa mimi nakwambia alafu kuna nyingine hapa. Kaoshi. Wacha tuseme sasa kaoshi. Kaoshi. Eh. Hey. Kaoshi ni nini? Kaoshi ni buff. Bafi ya nani? Kawosh. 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 Bafi. Kawosh ni gari nyeming'ara. Gari nyeming'ara. Kawosh. Sina nikona kwambia. Alafu hiyo mwenye umesema message ni kama mitume. Mitume iko kwa Biblia. Sina nikona semanga mitume wa Paulo. Sindiyo message. Wacha ni muulize. Kama ya juu majibu. Ya hiyo swali ni ametuliza. Amekuja kutuliza. Nasi tumekuambia sasa kumaanisha unajua basi. Hakuna toka nenda tukio shule. Toka mimi niende Moi Gardens nikule suja. Sasa niende nikule suja huko. Mimi naenda Moi Gardens nikupeleka pesa suja iko. Uje niende bro. Mimi najua mambo yenu mnataka kuniwe. Mjaji.